Ebu patiana hizo mahomework zako. Ako na homework na ni lazima mfanye pamoja. Kiaje? Kwani pamoja iko na maana ngapi? Hello? Kwani uko wapi? Ndio nimeingia kwa kaka Dart Road. Uko wapi exactly? So, unataka nikuje huko nikuchore na chalk, nikwambie place niko? Hizi vitu tungenunua tu badala ya kushinda tukitengeneza. Teacher alisema we be creative. Ni hata wewe. Mbona ukuniambia mambo yeye homework kwenye mlifunga for midterm? Mbona umengoja last minute? Sheshua alinyima simu nikupigie na akasema homework ni za ngoja.